Hello, karibuni sana. Leo nitaenda kuandaa mashed potato, nitaenda kuandaa prawns na vegetables. So, viazi vyangu nitaenda kuvichemsha, nitaweka chumvi, vikishaiva nitaweka butter, cream, vitakuwa tayari. Nitachukua prawns zangu, nitazimarinate, nitaweka garlic and ginger, nitaweka chili flakes, black pepper, vinegar, lemon. Alafu nitakuwa tayari. Nitachukua vegetables zangu, nitakata kama muundo unavyoona nilipokata, and then nitaboil kidogo, and then nitakuja nitazisote. So viungo ambavyo nitaenda kuvitumia ni kama hii olive oil kwa ajili ya marination, huku yellow mustard kwa ajili ya marination, soy sauce, vinegar, butter, cream, black pepper, this is a chili flakes, and aromas kwa ajili ya mash. Kwa hiyo utaona vile nitafanya. Baada ya maji yangu kuchemka, unaweka chumvi. Baada ya chumvi unaweka sasa viazi vyako. Ukifunika unasubiri baada ya muda kidogo vikilainika, unaweza kuviweka. Kama mnavyoona vinavyochemka, then tunavitoa, tunavichuja. Baada ya hapa naweka bata. So naenda kuweka bata. Songa. Songa. Nasaga. Kwa vile bata itavyo melt. Baada ya masho kulainika, naenda kuweka cream. Naweka cream yote. Maana masho yangu ni nyingi sana. Naenda kuweka masho yangu vizuri. Unavyoona masho yangu inaenda kukamilika. Baada ya hapa naweka aromas. Naweka chumvi yangu aromas. Hii inasaidia kwa mashi inakuwa na taste nzuri sana. Naenda kuweka chumvi yangu ya aromas. Maana chumvi hii ni nzuri sana, inaleta taste kwenye mashed potato. Baada ya mash, nimebandika maji yangu ya vegetable. Tunasubiri yakichemka, tuanze ku branch vegetables. Kama mnavyoona maji yangu haya kwa shamba
broccoli. Tasubiri kidogo. Nazitoa broccoli zangu maana hazitakiwi kuiva sana. Zikiiva sana color ina change. So as you see, inaonekana green ambayo ya kuvutia. Baada ya hapo unakuja unaziosha ili zisiendelee kuiva, maana ikiacha ile joto lake zinaweza kubadilika color. Kama una barafu unaweza kuweka barafu, kama una barafu unaweza kuosha na maji ya baridi ili kumaintain ile color. Baada ya broccoli naweka cauliflower. Unaweza ukachanganya na carrot. Kuiva sana. Unaona zishaiva, so nazitoa. As you can see, the color is so amazing. Rangi yake inaonekana vizuri sana. So, naweka green beans. Naweka na zucchini. Zote kwa pamoja. Tunasubiri ziive. So, as you can see, hizo zitakuwa ziive sana. And a ham, which is good. A beautiful color like this. So tunaenda kupika caramel zetu, prawns. So tutaanza kuweka mafuta kidogo. Nishike pani yangu. Baada ya mafuta yakipata moto, tutaenda kuweka caramel zangu. Weka bata. Weka chumvi kidogo.
So what's it called? Never say what's it called? Mashed potato, prawns and vegetables. Well, I really enjoyed Okay. the dish you gave me. Wow. Hint of spice, tasty. Wow. Most of the time when I'm eating, I drink juice to add flavor to what I'm eating. Okay. But today I didn't drink because I was afraid it will spoil the taste. Oh my God! Thank you so much. So it's very nice. It's very good. Thank you. Thank you so much. Yeah. So Ramadan, I don't know. I no longer need to go to Ramadan. Lincoln kasema hahitaji kwenda tena hotelini, maana vyakula kama hivi huwa anapenda, tukienda hotelini ndio anapata testi zake. Na mimi huwa naambia jamani, waajiri hayo mashef muhamishie hoteli majumbani kwenu. Kwa hiyo kwa kweli tumeenjoy chakula kitamu kizuri. Jana ulitupikia nini? Bahati mbaya piga picha yetu akuwepo. Nilipikia mashed potato, beef and vegetables. Leo umebadilisha. Leo imekuwa seafood. Seafood prawns, seafood prawns. Hai. Relax. Okay. Sorry again, what's your name? Happiness. Chef Happiness. Okay. Chef Happiness. My comment, I'm saying that the food is good. It tastes amazing. The spice are okay. The salt is good too. And there's no other thing I can say, but I just say the food is really amazing. I enjoyed. I don't need any spicy. So, but the food really looks amazing rather than these foods ambayo tunakula kila siku maragi. It's not, so it tastes different from what you made. So I really enjoyed the yesterday's food and today's food, and may God bless you. Thank you. I appreciate. Thank you so much. Okay. Thank you all. Asante sana kwa huduma nzuri. Kwa hiyo watu wakihitaji huduma kama hiyo unafanyaje? Normally nyumbani. This is my first time ambapo nimepata opportunity kutoka kwako. Kabla hapo umekuwa tu unafanya hoteli? Hujawahi kufanya homemade, yani kama hivi nyumbani? Hii ni ya kwanza. Ndio. Kwa hiyo umepata uzoefu wapi? Ramada, Mount Meru Hotel ambayo iko Arusha. Na experience. Na ni kitu ulichosomea? Ni kitu ambacho nimesomea 1 year na nikaenda field Mount Meru Hotel ambayo ni 5 star nayo. Nikapata experience na ni kitu pia ambacho nakipenda, kwa hiyo ni kitu pia unapenda. Lakini umekisomea na umepata experience kwenye star kubwa, hoteli kubwa 5 star. Mount Meru na Ramada Hotel. Ramada Hotel. Wow, hongera sana. Thank you madam. Asante sana. You're welcome.